Mambo diaje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 ndio hapa ni Lobo Vibe TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe cha kundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote ili tu kukuletea mwako kiganjani. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na hii hapa ni fari yetu. Behind camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum. Siku ya leo nipo na director boy Ali. Huyo ni kutoka Wanandoto. Leo tupo naye hapa Lobo Vibe TV. Lakini pia tupo hapa F ya tatu. Aslay Miogo nyumbani kwetu hapa. Kuna kideo ambacho kinafanyika chini ya mkono wake director Spy kwa na kamati yake nzima ya Wanandoto. Na hapa kwenye interview na mvuta Dick Rail tupate story. Kwa kuwa siku zilizopita au tuseme kwenye birthday party ya mtoto wa Huba, kuna mambo ambayo yali happen mle ukumbini. Lakini pia tukafanikiwa kufanya interview na P-Boy pamoja na Dick Rail. Lakini kuna mambo ambayo yalitokea pale kati, utofauti wa sauti, video nini, kuna mambo ambayo yalitokea. Naamini kuna ahadi ambayo niliwaachia, nikamwambia no, itanibidi kumtafuta Diki. Lakini pia baada ya kumtafuta Diki, itanibidi nimtafute P-Boy Striker ili pate kumleta hapa Lobo Vibe TV tupate mastori na tupate mahoni kutoka kwao. Kila mmoja alijisikiaje ikipigwa ngoma ya P-Boy? Diki anaingia anacheza, ikipigwa ngoma ya Diki, P-Boy anaingia anacheza. Hii ilikuwaje? Na mtapata mawili matatu kutoka kwa mkali wa hizi kazi. Na maanisha ni Dick, namleta hapa Lobo Vibe TV. Endelea kuikumbatia Lobo Vibe TV kama fahari kwako. Tunapenda sana. Dick huyu aliye nyuma ya kamera ni director Ali Boy. Inakuwaje mzee? Shwari, inakuwaje? Makaa. Fresh. Michezo naenda kama kawaida. Shukrani Mungu na mshukuru. Yeah. Kitambo sana au niseme kuanzia tulivyoachana pale kwenye birthday party ya mtoto wa Huba ambaye ni Lilian. Leo tumeonana tena, au sio? Yeah. Poa. Siku ile tulifanikiwa kupiga mastori, lakini kuna emergency ambayo ilitokea. Na kwanza tuanze na siku ile alafu tutaongelea ya leo, okay? Na tuongelee moment ambayo ilikuwa ikitokea pale ukumbini. Kwa asilimia kubwa walio wengi hawakuwahi kufikiri au kudhania mngelikuwa na ukaribu mkubwa wewe na P-Boy paka kufikia hatua ya kuchangia meza, pengine ikawekwa kuku pale mkachangia, lakini pia hata vinywaji mlichangia, upendo ulikuwa ni mkubwa sana. Sawa, wewe kama Diki una lipi la kuiongelea hii issue? Ni kwamba ile ilikuwa ni event ambayo tulikutanishwa. Okay. Nili support Uba kwenye birthday ya mtoto wake. Mtoto ana hatia kwenye issue zetu, unajua. Okay. Alafu Uba pia ana hatia kwenye issue zetu. So nilimsupport Uba na nikashiriki kwenye event yenyewe. Okay. Lakini tulikuta unakuta pale kuna utaratibu upo pale na ni ngumu sana kuweza kuupinga. Okay. Mimi mtu ambaye napenda sana utaratibu, umeona? Nilijikuta nimewekwa kwenye city moja, yani. Yeah. Mimi hapa Liz Love nikamkuta yupo pale, siji P-Boy nikamkuta yupo pale kwa. Yeah. Kwa sina jinsi kukaa, unaona. Okay. Yeah. Lakini tofauti na pale, sawa. Ilikuwa ikipigwa ngoma ya P-Boy, Diki anapanda stejini wanacheza, ikipigwa ngoma ya Diki, P-Boy anapanda stejini wanacheza wote, sawa. Labda hile pia ilikuwaje? Yote ilikuwa ni kushow love kwa mtoto. Yule mtoto anaatia ndugu yangu. Yaani ikipigwa ngoma yote lazima mtu asimame acheze, umeona? Kwa ilikuwa ni kwa sababu tu ya kushow love kwa mtoto. Okay. Yeah. Ikitokea labda Diki ameandaa EP au ameandaa album, sawa. Kwenye uzinduzi wa hilo jambo, kuna umuhimu wa kumwalika P-Boy kama mwanamuziki mwenzako, lakini pia kama brother ambaye ana sikio nzuri la kusikia muziki mzuri kuwepo kwenye event yako? Mimi sidhani kama kuna umuhimu wote. Why? Katika ngoma ambazo mimi nimeandaa kwenye EP au kwenye album. Yeah. Zangu wangu wana ngoma ambayo inamuhitaji P. Right. Yes. Okay. Yeah, hakuna. Lakini pia na nimetoa ni kama mfano, sawa. Ikitokea labda una EP yako au albamu yako ambayo unatamani kuidondosha, kuna umuhimu wa msanii mwenzako au legend mwenzako kuwepo pale kwenye jambo lako, maana naye pia ana skill nzuri la kusikia mziki mzuri na kutambua, yes, hapa kuna ngoma nzuri, hapa blaza kidogo ametereza. Kuna umuhimu wa kumwalika kwenye shughuli yako kama aje kuwa mtazamaji au msikilizaji tu mzuri? Umuhimu upo. Kama kweli kwenye EP hiyo kuna ngoma ambayo itaweza kumhitaji yeye. Yeah. Yaani mashabiki wasichokijua ni kitu kimoja kwamba, okay, kuna ngoma ambazo zinamhitaji mtu. Kwa hiyo ukisikiza ngoma tunasema hapa hii.
utachostaki utamhitaji na nyago tu. Okay. Eh, yani kuna ngoma ukisikiliza tunasema hii hapa tina Brenda lazima awepo hii. Right. Yani asipokuepo yani ngoma itoki yani, yani kuna ngoma zingine mimi nimeozesha ndani yani kwa sababu kuna watu wanahitajika hawapo. Okay. Kuna ngoma ishamhitaji Sheta. Lakini baada ya kumkosa ikabidi ioze ndani yani siwezi kuiachia ile ngoma inamhitaji yeye tu. Yeah. Eh. Mm-hmm. Kwa hiyo hicho kitu washabiki wanatakiwa waelewe kwamba ngoma ikimhitaji P, ikimhitaji Linji ni mwenzangu kama Dore, Ariston, yeah. Applied. Okay. Lazima niteleze naye na nitampo approach. Okay. Kumsikizisha ngoma yenyewe akielewa kwamba inamhitaji yeye. Yeah. Lazima nitamuongelesha. Kama atakubali basi tutafanya. Kama hatakubali basi tuangalie utaratibu mwingine. Okay. Yeah. Ma legend siku hizo wanakimbizwa sana na ma upcoming. Hii kauli iko poa. Haiko poa. Haiko poa. Kwa nini? Ma legend hawezi wakakimbizwa na ma upcoming. Mwenyewe unajua kwamba ma legend hawezi wakakimbizwa na ma upcoming. Okay. Ya wao ndo wamesafisha poli nzima ambalo kwa sababu mtu kwa sababu ili mtu aweze kujua kusubscribe sasa hivi. Yeah. Ni legend. Ili jamii yetu ya Kibembe iweze kujua kwamba leo kuna subscribers ni legend. Kuna like, kuna comment, kuna share. Ni legend. Wamehusika. Kwa hiyo hawataweza kuja kufanya kazi ambayo ma legend wamefanya. Paka wamekufa yani. Kwa kuna kazi ambayo ipo pale ambani extraordinary. Hawataweza kuja kuifanya. Basi hata wakipiga views 100k, 1,000,000 ni okay. Awajazibua njia mzee. Aliyezibua njia ni mtu ambaye ni hatari zaidi. Okay. Yeah. Okay. Mm. Sawa. Nowadays Olufe by the way inaendelea kupenya. Mtani kwetu naisikiliza mara kwa mara inapigwa sana kitaa. Sawa. Ukubwa wa ngoma au ukubwa wa msanii ni magoma kupigwa sana mtaani au kupata viewers kwenye mtandao wa YouTube? Ukubwa wa msanii ni mangoma kupigwa sana mtaani sio kupata views kwa sababu views wananunuliwa. Yeah. Ila ngoma kupigwa sana mtaani. Ah, isiye kuna changamoto sana kulipia. Yeah. Kila nyumba unalipia. Yeah. Kwamba ipi kila bodaboda unalipia. Eh, hey, kwa kipengele. Kuna bodaboda wengine hata ukiwalipa hela hawakubali kwa sababu wao ni team striker. Hata ukienda diki wewe unalipa hela hawakubali. Yaani kuna mabodaboda wengine ni team midoshi yani wale. Yeah. Kwa mfano midoshi watu ukiwalipa hela kwamba pige ngoma ya striker boy bila diki kwa confirm pale. Ngumu sana kuweza kupiga ngoma. Right. Ngoma yani ukubwa wa msanii ni ngoma kusikika mtaani. Ndio kitu ambacho tulikitathmini tukagundua kwamba kumbe ukubwa wa msanii ni ngoma kusikika mtaa. Sio views. Views naweza nikaingia AdSense. Mimi najua kununua views. Unaona? Najua kununua views. Naweza kaenda AdSense nikanunua views. Right. Hadi 1,000,000 nikalipia. Yes. Okay. Na nisipate chochote. But mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. That's why mbona wanaona kwenye account yangu mimi kuna real views ambao uko pale kama ni K13, K15, K50. Yeah. Za kwangu mimi za nguvu zangu. Mungu amebless mashabiki zangu wamefuatilia ngoma. Okay. Yes. All right. Yeah. Leo nimewakuteni hapa kwa Slay Mihogo wa nyumbani kwetu, sawa? Yeah. Na ni kazi gani ambayo mna shoot hapa? Ni kazi ambayo ni ya Sadi Brown. Okay. Amenishirikisha. Mm-hmm. Sadi Brown amekushirikisha. Yeah. Uona hisi ni kwa nini Sadi Brown amewaacha wengine na kumchukua Diki? Anachojua ni kwamba amejua ni chemistry gani ambayo iliyopo kati ya wao wasanii na Diki. Okay. Ili kwanza na Diki alijua ni kwa nini. Kwa nini Diki yani? Yaani amekaa chini akajifunza. Kwanza sio Sadi Brown tu, management nzima Sadi Brown imenishi. Na ipo hapa yani. Okay. Yeah, kwa mbako kwenye shooting management ipo inasimamia yani. Yeah. Kwa hiyo ana respect sana kile kitu. Mimi nimewaheshimu sana. Okay. Nimewapenda sana management yake. Yeah. Wana heshima kubwa sana kwa sababu hadi kwenye shooting no, kuna management nyingine bwana. Msanii anakuja na watu wake wengine tu company nyingine lakini sio management. Okay. Lakini management imefika inahusika ina shoot na inasimamia. Yeah. Inanihudumia vizuri umeona? Kwa hiyo amejua ni muhimu gani Diki anao. Lakini ngoma vibe anajua ni Diki akiacha ngoma vibe ni moto. Ni moto kiasi gani yani. Sijiproud lakini ndio hivyo. Watu wasubiri. Mm-hmm.
kwenye account ya Sad Brown kwenye YouTube ya Sad Brown. Yeah. Watu wasubiri kule. Yeah. By the way, kijana anajua, ana talent na anaelewa ni kipi ambacho anakifanya, sawa? Wewe ni miongoni mwa mabrother ambao wana masikio mazuri ya kusikiliza muziki na kujua huu unaenda, huu haufiki popote, sawa? Diki, wewe unamwona Sad Brown wapi baada ya miaka mitano? Baada ya miaka mitano nitamwona Sad Brown kama kweli management yake itakaa chini. Yeah. Na itamlea vizuri. Okay. Unaweza kumlea mtu vizuri lakini mwisho wa siku yeye akana akili zake chenga. Kama kwa Sad Brown pia atalizika au atalizia yale malezi ya management yake. Kwa sababu sasa hivi naamini kwamba Sad Brown anaanza kuwalipa management yake. Management yake ndio wanaharibu pesa kwa sababu yake, umeona? Kama kweli Sad Brown ataliona hili, kama management inateseka kwa sababu yake ili kumtafutia njia. Na ikalifanyia kazi kwamba Sad Brown baada ya miaka mitano atakuwa ni bonge la star. Ana talent. Okay. Yeah, anajua kuimba, ana yupo humble. Eh, mtu anaweza kaa humble leo kesho akawa ni mtu tofauti. Yeah. Lakini kwa sasa hivi niweze kumsifu kwamba yupo humble, kidogo ambaye yupo smart. Yeah. Yeah. Okay. Atakuwa star. Right. Baada ya miaka mitano. Okay. Mm. Kwa kumalizia, unalipi la kuambia watazamaji wa Lobo Vibe TV pamoja na mashabiki wa Dicky Rail? Lobo Vibe ni fahari yetu. Waendelee kuifuatilia. Yeah. Wa subscribe kwa sababu kila update itakao kuwa inapandishwa. Yeah. Wao kwanza kuweza kuview. Asante. Okay, pia wasikilizie ngoma ya Sad Brown featuring Dicky. Okay. Kwenye account ya Sad Brown kule. Wataipata soon as possible. Okay. Yeah. Anytime. Mm. Asante sana kwa time yako. Asante pia. Mimi nakushukuru sana wamba alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Lobo Vibe TV. Nilikuwa na my brother from another mother ambaye ni Dicky Rail. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Lobo Vibe TV, hakikisha unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Unaweza kanifollow kupitia kurasa wangu Instagram, utakuwa umetisha ile kinomanoma.